Mohamed Mustafa wanacheza pale pale katika eneo lao. Yaya Zaid Omar kashaiweka ndefu, imefika kwa Gaudens Msindo. Msindo na mali ajaribu kuweka ndani, nafasi ya Dube! Johnny, Johnny hapa, Johnny Dube akiwa anawaita. Hadaf Jamila Kitan la Azam FC, sajil goal. Halwa Kitan, bao zuri linafungwa, bao la viwango linafungwa. Movement nzuri, build up tamu. Azam wanawafungua Simba mapema mno, Azam wanawafungua Simba, benshika mapema mno. Mpira mmoja mrefu ambao uliwekwa, Prince Mpumelelo Dube alikuwa ameenda eneo la kati, lakini amenyoa kipara Pascal Gaudens Msindo. Wote wamenyoa vipara hawa, kipara Gaudens Msindo imekwenda kwa Prince Mpumelelo Dube, akaiweka ndani ya kamba. Yes, amefika Chamalon, amekuta nyavu zinatikisika. Ayub Lakred amekwenda kuogelea Mohamed Mustafa, wanacheza pale pale katika eneo lao. Yaya Zaid Omar kashaiweka ndefu, imefika kwa Gaudens Msindo. Msindo na mali ajaribu kuweka ndani, nafasi ya Dube! Johnny, Johnny hapa, Johnny Dube akiwa anawaita. Hadaf Jamila Kitan la Azam FC, sajil goal.